Lakini mimi nasema fanya mambo mazuri. Na mzoeli nasema tenda wema nenda zako. Hata wakati sasa tukakuwa na vita ya kuchagua running mate wa William Ruto. Wabunge karibu wote walikuwa wanataka yule anaitwa Kindiki. Wengine wachache walikuwa wanataka Gachagua. So mzoe William Ruto akanipigia simu siku ya saa 9 usiku. Kaniambia nataka ukuje saa 1 asubuhi. Saa hiyo tumejaribu kusikizana tumeshindwa. Saa 1 asubuhi tukaingia. Ilikuwa Jumapili tarehe 15 mwezi wa 5 mwaka uliopita. Tukafanya service pale kale. Kumaliza service tukaingia mimi na yeye. Mimi nikamwambia wacha niite wazee wao wengine tuache naye ukando. Nikaita Kabogo, nikaita Mutuli, nikaita Waiguru, tukakaa chini na William. Kamwambia mimi nitaongea na ndugu yangu Kindiki. Namwambie yeye bado ako na miaka. Ni kijana mdogo. Sababu ya kuunganisha hii watu yetu ya mlima, wacha tupatie huyu Gachagua, sababu yeye miaka yake imeenda kidogo, mkimaliza muone nyumbani na yeye, tuachie vijana. Na hata mimi nitakuwa mmoja ya kuwatia vijana, mimi na Ligiji na William Ruto, tukimaliza miaka yetu, tufanya nini? Tuhame, tuende. Na ninasema hivyo kwa sababu, sisi, mimi ndio nitakuwa wa mwisho kuangalia nikiona watu wa mlima wakigawanyika. Hatutawahi kurudi hapo tena. Utile hili ndio nacho. Kwa wakati huu rais wetu ni William Ruto. Na tuko nyuma yake. Makamu yake ambaye tunamheshimu akikohoa tunasimama. Anaitwa Ligiji Rigathi Gachagua na ambaye amenituma leo ni mwakilishe ndiye angekuwa mgeni wa heshima katika hii mbele. Nasema hiyo kwa sababu tumeamua zote tukua chini ya Ligiji. Hakuna siku sisi watu wa mlima, mimi niko hapo, Ishumu wa majority leader wetu wako hapo na hako Dubai pia amelipigia simu nikikuja hapa. Tunasema tutafanya kazi pamoja, na kama kuna mtu anafikiria ati sisi watu wa mlima tutakuja kukawanyika tena, hiyo hatutakubali.